Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bwana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kucomment pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho unakichagua kila siku ili kikuletee taarifa zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Utakuwa nami Hussein Hamisi Ushanga, niko na mwenzangu Noeli Mwaseko. Unaweza kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi natumia kama Hussein Ushanga 28 na mwenzangu anapatikana kama Noeli Mwaseko. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama hivyo. Usisahau tu kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, comment na ushare kwa watu wengine. Utakuwa umefanya jambo la maana kabisa mpenzi mtazamaji. Leo tunataka tuchambue mechi ambayo inachezwa saa 11 pale Benjamin Mkapa. Ni Yanga Sport Club wakiwakaribisha Simba. Pale huo mchezo ulikuwa unatakiwa uchezwe Machi 8, lakini ukagairishwa na sasa umepangwa Juni 25 na leo ndo itakuwa hatima ya dabi au ni hatima ya ligi kuu. Niko na mwenzangu hapa Noeli Mwaseko, atatuambia pia bwana tathmini yake kuelekea mchezo huo, na atatuambia vitu vingi hapa, kana si mwanzo mpaka mwisho ili upate madini yaliyotukuka, madini mazuri kutoka kwa mchambuzi huyu. Bwana Noeli, mambo vipi? Wana safi, tunamshukuru Mungu tumefikia siku ya leo ambayo imesubiriwa kwa mkubwa sana, especially na mashabiki wa mpira, wapenzi wa mpira, sana mashabiki wa Yanga, lakini pia mashabiki wa Simba. Nyingi sana kwa Simba na wenyewe hata ucheza mchezo wote, lakini mpaka jana walikuwa hajapost chochote, lakini leo kama dakika 45 zilizopita hivyo wamepost kuwa wanacheza. Hiyo ilikuwa ni mind game au wenyewe walikuwa wanawaza nini, au wameafikiana nini mpaka kufikia kucheza hiyo mechi? Cha kwanza naweza nikasema ni mind game, kwa sababu kama wangekuwa wana mpango wa kucheza wangekuwa mpaka kufikia sasa hivi walikuwa hajapost chochote kitu. Lakini cha kuweza kuzungumza pamoja na kusema ni mind game, lakini wameweza kwa sehemu kubwa kufanya mchezo usiwe popular ndani ya nchi, kwa sababu tangu mchezo huu utangazwe tarehe 25 hawakuwa sehemu ya kubrand mchezo. Kinachokuja kutokea ni kwamba unakuta timu inashindwa kubrand mchezo kutokana na kwamba unakuta mwenyeji wa mchezo ambaye ni Young Africans ndio mtu ambaye anahusika zaidi kwenye kupata mapato ya uwanjani. Unakuta Simba kwenye kubrand mchezo alikuwa anashindwa. Lakini ukirudi kwenye swala la mind game, kwamba ni mind game kuelekea mchezo, inawezekana wameifanya, lakini sidhani kama itakuwa ina athari kubwa sana ndani ya kiwanja. Zaidi na hiyo na athari ni kwamba nje ya uwanja, kwamba mashabiki walikuwa dilema, especially wale ambao wanatokea mikoani, mikoa kama Mbeya, lakini pia hata huko Iringa. Lakini kwa wale ambao wako Dar es Salaam inawezekana wakaendelea kuwepo kwenye uwanja wa mchezo. Leo uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye dabi tunategemeaga kuwa uwanja unajaa kabisa full na wengine mpaka wanabaki nje. Kwa hiyo leo hii tutegemee uwanja hautakuwa umejaa kutokana na Simba wenyewe ndio wamesababisha huo mchezo kufanya uwe kama ulivyo, yani usisikike sana kwenye masikio ya mashabiki wa Simba. Nilipita kwenye mitandao ya kijamii majira saa 4, bado nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ilionekana bado watu hawapo. Yani tayari Simba walikuwa wanaonyesha kabisa kwamba huo mchezo inawezekana usiwepo. Lakini mimi kichwani mwangu na vitu ambavyo nilikuwa najiuliza kama mchezo upo. Cha kwanza ambacho nilikuwa najiuliza ni kwamba sasa kama walikutana na Rais Samia Suluhu Hassan kule Dodoma, walikuwa wanajadili nini? Lakini pia nikawa najiuliza kwamba marefali ambao wametangaza ni wametoka Cairo. Sasa nilikuwa najiuliza pia kwamba marefali hao mpaka bodi na wachagua, maana yake walikaa na Simba pia walikaa na Yanga kwa kubaliana. Kwa hiyo nilichokuwa nakiona mimi zaidi ni hivyo kwamba mind game, lakini mimi niliamini mchezo upo kutokana na hivyo vitu viwili. Mpenzi mtazamaji Ushanga TV, bwana Noeli ametuambia kuwa hapa Simba Sport Club walifanya mind game kutokutangaza huo mchezo na mashabiki wake wengi walikuwa wanasema watu cheza huo mchezo, lakini mpaka sasa wamepost kwenye page zao kuwa hiyo mechi ipo na last game na wanataka pointi 3 ili wanyanyue ubingwa. Bwana mchezo huo wa Simba na Yanga bwana ni mchezo ambao tunaweza tukasema ni mchezo ambao unavuta hisia nyingi za wapenzi wa mpira, sana hawa wenye vilabu wa Yanga na ndia Simba. Kwa leo tutegemea utakuwa mchezo wa aina gani? Yani mchezo ambao utakuwa mchezo wa aina gani kwa kifupi tu hapo?
Utakuwa ni mchezo mzuri, kutokana na tunarudi bado kwenye mahitaji ya timu zote mbili, lakini pia nature ya mchezo wa Simba na Yanga ni mchezo wa aina gani. Siku zote mchezo wa Simba na Yanga hujikuwa mchezo mwepesi. Hata kama wanakutana ni watu ambao labda kwenye level za ubora hawafanani, lakini michezo ambayo kama jana alivyozungumza mwalimu wa Yanga amerudi kwamba ni mchezo ambao unawaachia wachezaji na sio benchi la ufundi, kwa sababu mchezo ambao huwezi kumhamasisha mchezaji namna ya kucheza. Yeyote ambaye utampanga atajituma kutoa kitu bora kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki, lakini pia yeye mwenyewe pia kuweka historia kwenye mchezo husika. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mzuri, lakini ukirudi kwenye mahitaji zaidi unaona bado Simba atakuwa na mahitaji zaidi ya mchezo kupata matokeo ya ushindi, lakini pia Young Africans pia naye kupata pia matokeo ya aina mbili. Inawezekana kupata sare lakini pia kupata ushindi. Jana nizungumza kwamba Yanga wanaingia na faida kwenye mchezo wa aina mbili. Moja kwenye mentality vichwani kwamba tabia ya kushinda kwenye mechi dhidi ya Simba itaendelea kuwepo. Hiyo pia itawafanya waendelee kujiamini. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kiuhalisia bado kwa msimu huu mimi nitakwambia Young Africans amekuwa na timu bora ukikompea na Simba. Sitaki kuikompea Simba na Yanga, lakini nataka ni compare Yanga ya msimu uliopita na Yanga ya msimu huu, Simba ya msimu uliopita na Simba ya msimu huu. Yanga ya msimu uliopita ilikuwa na kiwango bora, lakini ya msimu huu inawezekana kidogo kwa imepungua, lakini pia Simba ya msimu uliopita ilikuwa chini, sasa hivi imesogea. Pamoja na Simba kusogea, lakini bado hawajafika pale Young Africans alipo. Kwa hiyo Young Africans wana advantage mbili. Moja ubora wa timu, lakini pia mentality ya kupata matokeo kwenye mechi 4 mfululizo. Hiyo haiondoi ubora kwamba Simba hawezi kupata matokeo. Ili mchezo wa dabi, mtu yote ambaye atajipanga anaweza kupata matokeo. Hiyo imekuwa ni tabia ya dabi ya siku zote. Mchezo wa kesho, timu gani ambayo unaipa nafasi kubwa kushinda mchezo huo? Ni Yanga au ni Simba? Kwa nature ya michezo ya dabi ni ngumu kutabiri nani ambaye anaweza kupata matokeo, kwa sababu tulikuwa tunashuhudia hata before timu inaweza kuwa iko vizuri lakini bado unakuta inashindwa kupata matokeo mbele ya mwenzie. Zaidi ni kuona namna gani mtu anaweza kuwa amejipanga na kumstudy mwenzie kwamba amekuwa na weakness zipi na zipi, lakini pia ubora wake ni upi na nifanye kitu gani kufanya ubora wake usionekane. Lakini kupredict moja kwa moja nani ambaye atapata matokeo moja kwa moja inakuwa ni ngumu, lakini ukirudi kwenye makaratasi bado ubora wa Young Africans unaendelea kumfanya kama awe ni first team ndani ya kiwanja, lakini pia Simba kama second team. Lakini ukirudi sasa kimchezo huwezi kumpa Yanga nafasi ya moja kwa moja. Kama nilivyozungumza, Simba kijipanga uweza kupata matokeo mbele ya Young Africans anao, lakini pia Young Africans pia uweza kupata matokeo mbele ya Simba anao. Cha msingi kama nilivyosema ni kumstudy mtu, wapi ana weakness ipatumie kama kwangu ni strengths, lakini pia mtu mwenye strengths umsome kwamba nimfanye pia ana weakness kwenye eneo hilo. Kwa zaidi ni kujipanga kwa kila mtu tunakuwa namna gani pesa kacheza ili kupata matokeo. Ile rotation walioifanya makocha wote wa pande mbili, kocha wa Yanga Mirud na kocha wa Simba Fadru kwenye michezo zao hizi miwili za mwisho paka kufika kwenye dabi hapa, hiyo walioifanya tutegemea itakuwa ina impact kwenye mchezo wa leo. Impact itakuwepo kwa sababu kirejea wote wa mara ya mwisho wamecheza ilikuwa ni Jumapili tarehe 22. Maana yake wamekaa 23, 24, 25 siku ya mchezo. Kwa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kupumzika inawezekana akawa wamekusanya zaidi energy ya kutumikia mchezo wa leo. Mchezaji kama Djigui Diarra kwa upande wa Young Africans ya kucheza, lakini pia mchezaji kama Israel Patrick Mwenda kucheza, Ali Aucho pia kucheza, lakini pia Mdasiri kucheza. Kile kitu kikiwa kinafanya wachezaji pia warudishe utimamu wa kimwili, lakini pia yani wacheza wakiwa bado wakiwa na energy kubwa kuelekea mchezo wa leo. Hivyo kwa Simba kwamba wachezaji baadhi hawakucheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu naweza nikasema kilikuwa kina faida kwa sababu unawafanya wachezaji muda mwingi wapate muda mwingi wa kupumzika kuelekea mchezo wa leo. Bwana Noel amesema ile rotation walioifanya makocha wa Yanga na Simba leo tutegemea itakuwa ina impact kwa sababu walitolewa kwa sababu kocha aliwapumzisha wachezaji wake muhimu kutunza energy kuelekea mchezo huu wa dabi ambao huko pale saa 11 Benjamin Mkapa. Bwana Noel naenda kumuuliza swali la kizushi hapa kabisa. Je, wachezaji gani ambao watakuwa muhimu au wachezaji gani ambao watakuwa hatari zaidi wapinzani wanaweza wakawachunga wakawachunga ili wasije wakaleta madhara kwenye timu yao? Kama nilivyosema kuna wachezaji hatari lakini pia kuna wachezaji muhimu. Kwa upande wa Yanga wachezaji ambao ni hatari, kwa upande wa Simba zaidi waone namna gani wanaweza kuwafanya wasiwe bora ndani ya kiwanja. Zaidi kwanza ni kuona namna gani anaweza kumkabili mtu kama Pacome. Amekuwa na msimu bora sana msimu huu. Lakini pia Max Nzengeli tangu ametokea kwenye majeruhi pia naye amekuwa bora. Lakini pia Clatous Chota Chama kwenye hizi mechi pia naye amekuwa bora.
Clement Mzize japo kwenye mechi za mwisho hajaonekana kuwa bora, lakini bado huwezi kuacha kuheshimu ubora wake wa mechi zilizopita. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni hatari kwa upande wa Yanga. Lakini unapokuja kusema wachezaji muhimu kuelekea mchezo huu kwa upande wa Yanga, mimi nitakwambia Djigui Diarra kutokana na jicho lake la tai, lakini pia mbili nitakwambia Lydia Aucho kwenye eneo la kiungo. Huyu ni mtu ambaye anayefanya timu ya Yanga iwe strong sana kwenye kuzuia. Lakini pia mchezaji kama Pacome Zouzoua ambaye mimi naweza nikasema ni funguo kwa upande wa Young Africans. Lakini kwa upande wa Simba wachezaji hatari zaidi utamgusia mchezaji kama Mpanzu ambaye anatokea pembeni, lakini pia Kibu Denis ambaye anatokea pembeni, lakini pia utamtaja pia Charles Ahoua ambaye ni namba 10, lakini pia bila kumsahau Fabrice Ngoma kwenye eneo la namba 8. Wachezaji muhimu kwa upande wa Simba huwezi kuacha kumtaja Shemaloni kwenye eneo la back center, lakini pia huwezi kumwacha pia kumtaja Yusuf Kagoma kwenye eneo la namba 6, lakini pia huwezi pia kuacha kumtaja mtu kama Elia Mpanzu kwenye eneo la kushambulia. Bwana Noeli ametuambia bwana wachezaji hatari kabisa wanaweza wakachungwa kwa Simba Sport Club. Kuna Ahoua, kuna Mpanzu na kuna Fabrice Ngoma. Huyu ni kiungo hatari sana. Na kwa Yanga ametuambia wachezaji hatari, kuna Pacome, kuna Mzize na kuna Max Nzengeli. Afu wachezaji muhimu ambao wanatakiwa wawepo leo hii kwenye mchezo, kuna Djigui Diarra, kuna Lydia Aucho na kuna Pacome Zouzoua. Na kwa Simba kuna Kamara, kuna Shemaloni Fondo na kuna Kagoma. Hao ndio wachezaji wanaotakiwa wawepo, ambao ni muhimu kabisa wawepo. Wakiwepo hao, timu ya Simba au timu ya Yanga haitoteteleka. Hapo tusubiri tu mbinu za makocha au talent ya wachezaji wenyewe kuamua mchezo huu. Huu ni mchezo bwana, hii tunasema ni last game ambao inafunga ligi yetu ya NBC. Ligi nyingi duniani zimemalizika, lakini imebaki Tanzania tu, na mchezo ambao ulikuwa hujaisha ni wa Simba na Yanga, na leo ndo unatamatisha, na leo ndo tunamjua nani bingwa mpya wa 2024 kwa 2025 na kufungua pazia kuelekea msimu ujao. Usisahau kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, subscribe, comment na ushare kwa watu wengine. Lakini usisahau kutufollow kwa mitandao yetu ya kijamii. Natumia kama Hussein Ushanga 28 na mwenzangu Noeli Mwaseko, unampata kwa mitandao ya kijamii yote kabisa. Tufollow afu ucomment, utakuwa umefanya jambo la maana kabisa, mtazamaji wa Ushanga TV. Tunaondoka, tutarejea wakati mwingine tena.